Habari mpenzi mtazamaji wa Kazingini Film. Tuko hapa kwa sababu ya kukupa taarifa fupi tu kuhusiana na baadhi ya washiriki wa series yetu ya Utambi. Jina langu naitwa Kisoki na aliyoko pembeni yangu anaitwa Ana, lakini katika series hii atachukua nafasi ya Umi kutokana na changamoto za kibinadamu ambazo zipo nje ya uwezo wetu na tunashindwa kuzikabili kwa wakati. Tumeona ili kutokuharibu story na kutokukupotezea wewe burudani, tumeamua kufanya replacement kubwa tu ya baadhi ya washiriki katika series hii ili kuendeleza burudani yetu. Aliyoko hapa anaitwa Ana ambaye katika series hii atacheza kama mbadala wa Umi. Karibu wasalimie watazamaji. Habari, naitwa Ana. Nitaitwa Umi kwenye tamthilia ya Utambi. Kwa hiyo nilikuwa naomba muweze kunipokea, muweze kutupa support yenu. Mimi ndo nitachukua uhusika wa Umi, kwa hiyo naamini nitafanya kilichokuwa bora. Kama kuna maoni yoyote mnaweza mka-comment pale, kama mnahitaji tuongeze kitu chochote mnaweza mkatushauri. Sisi ni binadamu. Kwa hiyo tunaomba support yenu wa Tanzania. Nilikuwa nawakaribisha sana. Bye. Okay, huyo alikuwa Ana ambaye ni mwakilishi wa Umi, lakini pia tutakuwa na mabadiliko ya cast nyingine ambayo hapo awali alitambulika kama Nancy, lakini pia na yeye amepata dharura, ameenda nje kimasomo. Kwa hiyo soon mtamuona Nancy mwingine ambaye atasanjarika vizuri kabisa katika tamthilia yetu ya Utambi. Ili kuweza kuipata tamthilia hii ya Utambi, ingia YouTube, andika Kazingini Film. Utasubscribe na kuweka notification on, kisha comment, like, share. Utakuwa wa kwanza kupata kilicho bora. Tupokeeni na tunaomba support yenu kubwa sana. Tunawapenda sana. Naitwa Kaka Kisoki. Ciao. Utambi. Umi. Abe. Umi. Be kaka. Unatoka wapi? Na jana ulilala wapi? Nilala kwa mchumba wangu. Unasemaje Umi? Nimelala kwa mchumba wangu. Na sasa saa ngapi? Saa 7 mchana. Yaani Umi unanijibu kabisa. Jana ulilala kwa mchumba wako. Na unanijia saa 6 mchana hii. Una akili sawa sawa? Nakuheshimu kaka, ndio maana nimekuomba samahani. Sawa, nishimuje na unarudi saa hizi asubuhi saa ngapi? Heshima kweli hiyo. Kwa sisteri. Unajua unazingua unajua. Yaani unanijibuje kila siku kama unalala kwa bwana wako? Umenichukuliaje yani? Na unanijia saa 6 mchana. Kaka naomba unisamehe. Unajua hizo sio heshima, unajua sisteri. Unajua hizo dharau unaleta, unajua sisteri. Umelala nje ya nyumba, afu unarudi hapa saa 6, afu unanijibu tu kila siku nilala kwa bwana wangu. Wewe unajua mimi mimi zako unajua heshima unajua. Naomba unisamehe kaka. Mazingira hayo sio tumefanya afu tumeonana maana unajua sister tumeachana naye. Mimi sitaki kuleta mwanamke ndani. Nakuelewa. Sasa kwa nini wewe heshima? Hivi mfano mkuu tungekuwa tunaishi naye ndani bado yupo hai. Ungekuwa unalala nje ya nyumba sister? Hapana. Wewe umenichukulia baridi tu au si? Hapana kaka, mimi sijakudharau. Kaka naomba unisamehe. Mimi nakuzingatia kwa kila kitu ndani hapa. Kwa kila kitu sister unachotaka mimi nakuzingatia unajua. Alafu kimazingira kila sisi tunajibu yala kwa wewe sister wewe.
Mungu nisameka. Baridi unazima goma. Simu iko wapi? Simu nishaiuza. Simu unauza? Mazingira hela yako. Sasa kaka usiniambia nikipata ile hela nifanyie mambo yangu. Sister yule mazingua. Mimi mshauri tu sister. Yaani usiruhusu mwanaume asiyekuoa ulale kwake, unajizalaulisha ujue sister. Sasa simu si umeuza? Kauze na hii. Sio mbaya lakini umeona hii simu kaka kaniletea. Unaonaje wewe ukatafuta mteja ukapata ili umpunguzie au umpe, afu mimi nitajua cha kufanya. Songe sana, just take it thing. Huyo Kisoki yupo? Ni mwenyewe ndo nimefika hapa, hayupo, ndo namsubiria. Kuna nini kwani? Mbona unakuja kama kishali vile? Mapenzi yote yale, malingo yote yale, mtaa mzima hapa yani nyewe ndo mnajulikana kwamba dunia nzima mapenzi yameanzia kwenu. Ufunguo uachiwi? Hiyo haikuhusu dada. Mbona sikuelewi? Mke au kimada? Haikuhusu. Sawa. Wewe sema kilichokuleta hapa. Usianze kujiongelesha mimi mke nini? Niwe mke niwe kimada, niwe mchepuko, haikuhusu dada. Ongea kilichokuleta, taarifa zitafika. Huyo mbwa mwenzio akija, mwambie nimefuata pesa yangu au la sivyo niachie ufunguo wangu. Mbona nyinyi mmekuwa ving'ang'anizi jamani? Niacheni nyumba yangu. Kwani nyinyi hamuoni aibu? Asubuhi mnadaiwa, mchana mnadaiwa, jioni mnadaiwa. Nyinyi hamuoni aibu eh? Sikiliza nikwambie wewe. Wewe ndo mbwa. Kila siku ukiamka asubuhi unanusa kwenye nyumba za watu. Kila siku ukiamka. Mimi na wewe tukiambiwa mimi na wewe ni mbwa ni nani kama sio wewe? Asubuhi unakuja kwa watu kunusa. Mimi sio mbwa. Ujumbe alafu umefika kwa huyo. Unataka nimfikishe mimi ndo sekretari unajua eh? Kozi itafika na chumvi nitaongezea. Usijali. Naomba uondoke usinipigie kelele. Alafu huyo Kisoki mimi nashangaa. Kaleta mwanamke naye hana akili, yeye mwenyewe hana akili. Yaani wote mmekutana wote hamna akili. Mke mwenyewe hana adabu. Hivi Kisoki mimi ninavyomuona akili zake zipo, yani si zipo, akitembea, yani kitembea ndo kama vile zinarudi nyuma, isielewi. Mke mwenyewe ndo kashapata ndo hivyo yani si visaswadu mmepatikana wote. Sikiliza. Ninachokuambia. Ninaomba nichafulie nyumba yangu. Naombeni nyumba yangu jamani. Ujumbe umefika, ondoka dada. Kuna kingine? Si ndio hilo tu tulikuwa nataka sikufikishia, mimi nitaifikishia, usijali. Tena hapa mimi zinafika kama zilivyo, zimenyooka, tena na chumvi naongezea. Kwa hiyo kama umeshamaliza nenda. Ndio hilo ushamaliza, ujumbe umefika. Unaanza kuchanganyikiwa? Juzi simeniomba hela. Nikuletea hiki kitu. Nenda kauze. Kiasi utakachopata ukipungukiwa naomba uniambie nikuongezee. Au sio? Shika. Unaanza kupendea hapo tu mama. Unazingatia harakati, si unajua? Shika uchafu wako. Shika nitautupa mimi. Wewe unaanza kumiliki kama simu hii wewe. Sikiliza. Ninaondoka. Nikirudi hapa nataka nyumba yangu. Maana mshaitia mikosi mpaka hata sijui kama mkitoka hapa sijui kama kuna mpangaji ataingia huko ndani. Yaani mpaka sijui yaani mpaka lete si mtaalamu aifukizie si nyumba yangu. Maskini wakubwa nyinyi. Maskini wewe mwenyewe. Kichani. Wewe tajiri kwa kijumba gani hichi? Kijumba chenyewe kieleweki. Kimechoka. Kwa nyumba gani hii? Kila siku unakuja unapiga makelele tu hapa. K30 tu ndo kinamtoa jasho hivi. Kweli? Ungekuwa na dai laki wewe ingekuwaje? Si tungekuwa tulali. Yaani nyumba nyingine bwana kichefu chefu.
Vipi mama? Mambo. Fresh bado poa au sio? Kwa fresh na mpenzi wangu. Sasa mbona mtani kwangu vipi? Bebe nimekumisi. Tunawashwa. Wewe vipi naye unaongea nini naye wewe? Hapa unajua mimi mtani kwangu ujue. Unavokuja mazingira yako rahisi tu, haiwezekani hapa mimi nashina sisteri ujue. Bebe. Mimi nimekumisi. Umenimisi so hapa sasa, umenimisi tunafanyia huko. Nimekwambia ukinimisi tenga kitita mazingira fulani unaniita loji nini tunaishi. Sasa mtani kwangu vipi? Dakika sufuri tu baby. Wewe unajua unazingua naye. Unajua kama unazingua? Hapa mimi mtani kwangu afu naheshimika kinyama. Kwa mazingira unavyosema kama umenimisi hapa haiwezekani ujue. Mimi naishi na sisteri ujue. Akiona macho anakuaje nadhani. Nimekumisi. Acha dharau. Wewe kama umenimisi tenga mazingira huko, niekee kitita changu pembeni, tunaishi baridi tu. Sasa hapa tunafanyaje naye? Mpenzi wangu, sasa unaongelea hela na kati mimi juzi nimekupa hela, jana tu nimekupa wewe unajisikia ukiongea wewe? Wanei, umuri every day mimi nagaramia ujue. Na ndajimu napiga nondo ujue. Kwa sababu ya vitu kama hivyo, afu ananiambia eti kila siku nataka wewe kama una hela kula mkuza. Basi baby jioni nitakutumia hela mpenzi wangu. Hilo ndo liacha. Wewe jioni ukinitumia mazingira ya pesa, niite sehemu tujue naishi vipi na kila kitu kitakuwa sawa, utapata burudani. Sijui umenielewa. Tulia na hii bwana kula mkuza hapa mimi naheshimika bwana. Unataka kufanya mazingira gani na wewe bwana, mbona kuheshimu wewe? Acha mapepe. Heshima hapa mtaani. My love, unanisukuma kweli? Nei, umeingia msikitini Ijumaa umesema haleluya. Kula mkuza nei basi baadaye tutawasiliana. Wewe vipi heshima mtaani kwangu mimi hapa. Wewe vipi umeingia msikitini Ijumaa umesema haleluya. Kula mkuza. Tunakutafuta kumbe upo huku. Nilikuja huko kidogo kujaribu kupunguza mawazo kidogo, maana kichwa changu kilivurugika sana. Ndio maana nimeenda nyumbani mkuta mlango umefungwa, nimetafuta funguo pale tunapoweka hamna. Nilijua nitakaa muda mrefu basi ndio maana nikatoka nayo. Vipi umekaa sana? Wewe acha tu. Nimekuta tu na mwenye nyumba yako. Unapomjua yule ndugu yako. Kalopoka hapo mimi nimemwacha hapo nimeondoka zangu. Ameondoka mimi nikaondoka. Mimi nishakwambia usio unapenda kukaa huku bwana, unajicholesha tu hapa watu wanapita na kuona umekaa na mawazo umeinama nini, mimi sipendi. Nikuelewa mama. Sema leo umependeza. Kaida yangu. Acha ndo kaka anapambana. Akia Mungu siku akija kujua kakaangu akia Mungu atakufika hiyo shingo. Mimi sitakuwa sipo. Sasa nyumbani. Tuondoke hapa maana. Mimi sipendi ukikaa hivi. Zitafika kwa kakaangu. We mpuzi. Wewe si nimekuja hapa na kuuliza Kisoki yupo kasema hayupo. Huyu ni nani? Ni jini siku hizo wewe unatembea na jini ya? Kwa nini hapo umeona tumetoka?
Tulikuwa ndani, tumetoka nje sasa hivi. Sio tumetoka huko tunaingia ndani. Alafu wewe Kisoki, mwambie mbwa mwenzio huyu. Mimi nakuja hapa anaanza kunitolea matusi, ananitolea maneno machafu na kati nyumba ni ya kwangu. Siku nikija hapa ya kwangu yani yakikulia amepanda hapa, nitawatoa kitandani mnafanya mambo yenu mje kufanya hapa nje. Nee. Kuwa na adabu basi japo kidogo. Hapa wewe mpangaji wako nani? Naona kama ndo wote. Sikiliza, mkataba wako unamtambua nani? Mimi ama huyu? Sikiliza nikwambie kitu na kuheshimu. Unapokuja uje kwa stara, uwe mstaarabu. Alafu ujaribu kuchunga kinywa chako yani kiwe na stara. Alafu masuala ya huyu niachie mimi. Wewe dili na mimi kuhusiana na nyumba yako. Unapiga makelele mtaa mzima wajue kama unanidai. Acha hebu niheshimu basi. Alafu ukinikuta nimechanganyikiwa, nitakuja kukufinyanga afu uone na kukosea adabu. Jitambue. Zungumza na mimi lakini huyu ananihusu mimi peke yangu. Na kuheshimu sana. Bora hata umemwambia. Maana nimechoka. Ninaomba usinipangie kuongea kwenye nyumba yangu. Yaani ninaongea ninavyojisikia. Iwe asubuhi, mchana, jioni ninaongea ninavyojisikia. Alafu siku nikija yamenipanda kikulia. Oya, nitawatoa humo ndani mje kufanyia uchafu. Nje hapa kila mtu anawaona. Ninakuheshimu sana. Unaona unapoelekea unataka tuvunjiane heshima. Kunidai isiwe sababu ya kunidhalilisha. Kunidai isiwe sababu ya kunivunjia heshima. Matusi na dharau juu ya mpenzi wangu na mimi sivipendi. Afu kama unanidai, punguza kunipigia makelele. Na ukiona siwezi kukulipa, nipe notes niondoke. Sio kunidhalilisha muda wote barabarani humu mitaani naonekana mimi miayusho. Notes nitakupa. Alafu nikikupa, nataka kesho hiyo nikabidhi nyumba yangu. Anakubali tu. Hivi unajua hizo sheria za notice wewe? Au unakubali tu? Naijua. Basi vizuri. Tugaie hiyo notice tukae miezi hii 3 bure. Tukishamaliza sana tutaondoka. Kila siku hatupumui, hatunywi. Yaani kila siku unanusa kama mbwa, yani tukiamka tu tukiamka ni jamani wewe dada hatupumui. Hivyo najielewa wewe. Hivi wewe naingia akilini. Nimewavumilia miezi 2, eti leo eti miezi 3. Hivi una akili kweli wewe? Basi sawa, nenda kamuulize mjumbe wako na mwenyekiti. Je, mtu akitaka kuondoka kama bado hajajipanga vizuri, unampa muda gani? Nenda kamuuliza afu tutetea majibu. Miezi tumechoka. Mimi nishakuchoka. Nishachoka ngonjera zako. Nishachoka maneno yako. Nimeshachoka misaada yako. Nishachoka misamaha yako. Ninataka nyumba yangu. Usinichafulie nyumba yangu. Nishakuchoka. Nikija hapa nataka nyumba yangu. Kama nyumba yako njoo na notes nitakupa. Lakini kama unahitaji pesa nivutie subira. Nisikilize nikwambie Danei. Bado nitazidi kukuomba. Nivumilie, ndani ya hizi siku 2-3 pesa yako itapatikana. Lakini unavyokuja unapiga makelele unampa faida nani? Mimi najua nadaiwa na naelewa kwamba hii ni haki yako. Nitakupatia, vuta subira. Asa mbona nifungia mlango? Nataka arudi tena hapa kunichamba. Oye, kila siku za wiki mikiki. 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 Kalia. Yo, Sadio. Huyu kanifananisha au ananitia? Ajua kama vita na vijua.
Ajui. Huyu ananitia. Wewe mkali. Mama yangu imeliwa. Shwari. Mimi nahitaji msaada wako tu mwanangu. Msaada mwanangu, sikilize basi. Yaani nimevua kofia hii ili uzione, uone wenzambui wangu na nsimama. Wenzambui gani? Kwa kitu wenzambui na unatoka. Wewe usema tokeo kwa dunia nzima unanichagua peke yangu. Nikifa leo unakuwa mgumba wewe. Sasa mimi watoto wako ninao. Unajua maana ya mgumba? Sasa watoto wako ninao mimi na watoto una mimi nikifa naye atakupa watoto. Au unanichiti? Leo tuachane na watu wengine mambo ya msingi hapa. Safi, alafu nilikuwa nataka niulize hivi. Ile simu nilikupa ulipeleka, uliuza, umefanyaje? Ile simu sikuuza. Lakini ile siku uliponipatia ile simu nilibidi nimtafute mama mwenye nyumba. Nikajaribu kuongea naye, nikamwambia ile simu ya thamani ya 250. Akaniambia huku na huku na huku ikawa 150. Nikamwambia basi chukua hiyo 150, chukua simu nenda kauze ili mimi baki kunidai 150. Umenielewa? Kwa ndo akaondoka naye pale na mimi ndo nikarudi na shughuli zingine. Lakini kiukweli kabisa sijaiuza. Maana kuna simu kaka kanipa hiyo. Yaani inafanana kama vile ilivyokuwa. Sasa nikawaza nikasema ni kwaje? Kiuhalisia simu zinafanana kweli. Lakini mimi ile simu sikuuza, nilimpa yule mama mwenye nyumba, kwa hiyo ndo anajua kama ndo hiyo au ile, yeye ni ndo anaelewa, mimi sio chochote. Basi wanda zinafanana. Leo tena. Kwanza jana nililala hapa asubuhi, kilichonikuta huko nyumbani hatari. Mwenzangu kapima. Nikawaje? Amenifokea kwa nini nalala nje. Yaani alikuwa mkali. Kwa mkali hatari, yaani ni mkali haswa. Kwa hiyo hapa kwenye siwezi, yaani sikai muda mrefu tunaondoka zangu. Hiyo usisema unamweza wewe. Hata kama lakini kuna muda ananishinda. Okay, sawa. Ninaomba hiki cha sasa hivi usikatae. Utakaa hapa mpaka kwenye saa 7 saa 8 utaenda. Mchana uwe ni saa 8 hivyo utaondoka ili tukae tu pamoja ni enjoy. Lakini sikai ndio hivyo kama hivyo siwezi kukaa muda. Nishakuelewa, simanga kwambia mpaka kwenye saa 7 saa 8 hiyo. Ya, ni kweli. Na saa ikifika saa 7 utaenda. Sasa basi wewe. Sasa utaenda. Sawa. Kama pombe nitaacha we mwenzangu, we peke uroteka moyo wangu. Nikishalewa sina muda na machangu, nitaacha pombe sigara na mbandandu. Nikirudi melewa sana tu na kukaripia mama, yani kama vile jana tu. Nimerudi alfajiri sana, kazi ngumu pombe kali, mademu wazee, nitaacha usijali. Oya kama pombe nitaacha we mwenzangu, we peke uroteka moyo wangu. Nikishalewa sina muda na machangu, nitaacha pombe sigara na mbandandu. Nikirudi melewa sana we na kukaripia mama, yani kama vile jana tu. Nimerudi alfajiri. Nitaacha pombe sigara na mbandandu. Vipi sister? Shwari au sio? Nakuona upo hapa Hapo kati sio kuna mshamba kama kawaida akajipendekeza. Kono mmoja tu. Kono wa Mungu God first. Nimechukua vitu vya hapa ile tunaishi navyo. Wewe nakujua una shombovu. Sasa hivi mpaka viatu. Viatu vya hapa sister, hata ile mazingira msikitini unapeleka hapo unapata thawabu ujue.
Pale msikitini ile njia kwenda chooni unaviweka pale chwa. Mtu anaingia chooni sababu moja, akienda chooni sababu mbili, wakienda mara 10. Paka hicho kibegi na hivyo. Tamboli hapo ulioni hapo. Sinajua saa. Yaani hapo mimi labda saa, leta saa simu. Hii simu ndio ninahitaji Swiss. Samsung hizo, Samsung hizo, iPhone Samsung. Saa hiyo. Kopo hiyo. Ni simu. Sinajua unaweza kutoa mkopo hii. Hii simu picha ya nani? Au hii picha sio yake? Ni simu. Sasa mimi nimekutana naye wapi sister? Mimi ndo nashangaa au ya ndugu yake picha imewekwa hapo. Kuna mtu awe mwanamke wake. Si mwana huyu. Sasa mimi nimekutana naye wapi? Wewe unamwambia yule mkaba janja yule? Kwani umemkaba mwanamke mwanaume? Wa kiume. Ndo hapo ndo nikuulize wewe hapo imekuaje? Alafu unajua ni wasiangalia mbele ya kioo unajua sister. Na wewe umezidisha. Kupa kidogo basi. Sasa mimi sielewi janja yule nimekutana naye wapi? Ameniambia. Oya Mapande. Sikiliza mwanangu. Oya Mapande. Sikiliza. Kwema dadaki. Sikiliza mwanangu. Wewe kuniwekea mkonga pale mwanangu mpaka nikakate roho askari wangu. Ushanielewa? Unanifezesha hivi mwanangu, mimi napita mtaa kwa mtaa mwanangu pekupeku kama hivi. Wajanja hapo nyewe zima goma sikia sana. Kwema dadaki. Kwema. Usinicholesha na kidogo damu yangu. Mimi mwenyewe sielewi mazingira, nilikuwa nimekula vitu vingi mwanangu ninavyokuambia. Si mwenyewe kanisanua sister huyu. Si unajua? Nisikilize Mapande. Nakuheshimu. Lakini mimi umenifezesha. Nilikula vitu vingi sana janja ninavyokuambia. Nisikilize. Kila siku nakwambia kama uviwezi vya South Africa ishi hapa Bongo, kwani kuna lazima ujione mjanja? Bwana kwa inabidi nishie Bongo mwanangu janja. Mimi sielewi. Sister ndo ananisanua kwamba hiyo simu mbona hapo mbele kuna picha ya janja. Mimi nilikuwa sifahamu. Ina maana kumbe vitu vyako vyote bwana. Sister yule nilikuwa nimekula vitu vingi kinyama kwa hiyo hata akili yangu haikuwa hapo yani. Chingili noma. Chingili noma janja nimekwambia chingili noma na wanangu chingili noma. Wewe unaenda lesi. Mshale unalaza mshale mapema sana. Janja hapo wenyewe mimi nisamee. Sijui umenielewa. Mimi nilikuwa sielewi mwanangu. Dai bwana. Sister kuna wimbo fulani hivi msanii mmoja singalimba alizani maji na janja kalewa sema chingili noma. Ndio hii hapa hii. Wajanja hii. Hamna shida. Hapo nyewe sorry mwanangu ile kimazingira kisera imetoka nimeteleza. Chukua simu yako hiyo nini saa yako hiyo hapo. Na hili begi lake yo? Begi lake lo mimi. Wewe unanifananisha hadi mimi? Bahati yako upo. Sorry mwanangu janja, chukua viatu hivyo hapo wewe tinga. Sister, mimi nilikuwa sielewi muda huo, sijui umenielewa. Ndio venyewe umenibadilishia. Vinu vilikuwa vingi. Hapo jana ndani sijaingia huko. Hata ndani sijaingia janja. Shika begi lako. Bwana. Sasa unasemaga na wewe tunapokuwa wewe unasema na wewe. Sio sema nishakwambia kila siku. Wewe vya South Africa viwezi ishia hapa Bongo. Shika saa janja. Mpunguze basi. Mimi nilikuwa sielewi sister nilikwambia mambo alikuwa mengi, si unajua sister. Shika hapa simu yako. Dai bwana. Sema tambo la kwenda. Ila mpunguze, wewe punguza bangi, wewe punguza pombe. Yaani mnavurugana mwisho wa siku mtakuja kuuana bure. Kuna msanii fulani hivi asingelia imba walizani maji. Skanka zifanya. Sister achana naye vipi kuhusu mazingira ya msosi? Ndani hamna kitu kweupe, gesi imeisha, hamna nini. Yaani hakuna chochote huko ndani. Mimi mwenyewe hapa nimetoka huko nilikuwa nimechoka tu kukaa ndani kwa nikatembea kidogo nini. Sema sasa ndani nikupanga natumia kwa fujo. Bajazi imekuwa chef 7 na sister hiyo. Sababu baadhi msaidia nafanya nini? Vitu sasa vimepanda bei. Adio. Kwa nini nafanyaje sasa tumbo unacheza sister yangu ninavyokuambia hapa. Mwendo wa mfungo tu. Kwa hapa kula jioni. Mungu mkubwa ningechelewa. Vitu nimekula vingi, na hivyo vitu nimekula vingi. Hii nakuja hivyo kwa sababu vitu vitatu. Hataki kumsikiliza, hataki kumpokelea simu, hataki kumkea. Wewe. Afu leo chakula cha usiku unonio. Mimi nakuonea huruma tu hapo nashinda na njaa. Shaanza wewe. Yeye ana ratiba biliani afu ana kauli yake moja anakuambia ukishamaliza kazi chakula cha usiku unonio. Mimi nakusikitikia wewe tu hapo kwamba mpaka muda huu unajua unakula nini. Afu hapo masiala yako mimi sipendage masiala yako. Basi elewi. Anapenda kunitania tu. Jamaa gani janja?
Masiala huyo ama chochote. Hamna, unajua hapa mjini hapa kuna watu wanapoteza nini? Wanapiga teke chula. Wao wanachanganya sisi. Hapo hizo pombe zako nilikwambia huko. Kwa mazingira yako janja. Achana naye huyo. Pita hivyo sister. Mimi nakaribisha chakula chote. Sister natoka hapa kama zingua wewe. Kama mazingira hamna sister. Wewe janja tembea bwana. Sema yule mtu. Janja. Hapo usingekaa hapa. Hapa na mkoko na rangi yako inaendana na mkoko ile. Mama sasa kwa mengi hivi shapa vitu vyako au. Lakini sister zingatia engo. Azingatia engo saluni hapa.